Hi family, welcome to the Luck Moms channel. My name is the Luck Mom Deborah Nyanchoka. I create awareness of what happens in the Middle East. I'm also an ex-housemaid of Saudi Arabia. So I've been doing a follow-up on the case of Maureen Wairimu Kamau. She has been suffering in her boss's house. She went to the police. The office said they don't know her. She just got rejected by the office. She was taken back to the same house. Baada akaenda akafungiwa kwa store 2 days no food. So tumejaribu vile tunaweza tu, we have tried our best. Tukatafuta boss wake, watu wakampigia. Kama ujui Maureen Wairimu ni huyu mwanadada alikuwa analia sana. Guys, please. Situation yako inazidi kuwa worse. Nili manage kuhepa nikaenda polisi. Kuenda polisi, they called. Wakapigia ofisi simu. Waliniambia nipigie ofisi simu. Waliniuliza kama niko na namba ya ofisi. Ye nikapiga simu. Nikapigia ofisi yangu ya Kenya juu nilikuja na Beatrice. Nikapigia huyo agent anajita Grace. Ingawaje nasikia amechange jina anajita sijui Grajoa. Kupigia Grace simu. Grace alini block. Grace hataki kusikia story yangu. Polisi akaniuliza kama niko na namba ya Saudia, ya ofisi ya Saudia, nikawaambia niko nayo. Nikawapigia simu ofisi ya Saudia nichukulie simu. Aishiki simu zangu, aishiki simu zangu kabisa, aishiki simu zangu. Polisi akaniambia niwape hizo namba. Polisi wakapigia sasa ofisi ya Saudi. Ofisi ya Saudi ilisema hainijui. Haikuja na mimi siwa hiyo ofisi. Nikauliza mpaka polisi, hii t-shirt nimevaa ni hiyo ofisi. Nilikuja na Heroes of Knowledge. Hiyo ofisi na huyo jamaa agent anajita ajita Yusuf. Umemkolu umemuita Yusuf. Kama sikuja na hiyo ofisi, how comes nimejua ni yeye Yusuf? Mbona nimejua ni yeye Yusuf? So, nimerudishwa kwa the same house. Uyu mama ako na right ya kunifanyia anything sasa. Ofisi yote imenikana. Ofisi ya Kenya, ndiyo imeniblock. After amepigiwa simu na polisi, alikata simu Grace. Sasa maisha yangu sasa iko hatarini. Si kuja kutafuta hii kitu hizi. Hivi si kuwa nimekuja kufanya hivi Saudi mimi. Nilikuja kutafuta pesa nipate justice ya mtoto wangu. My son huyu ambaye aliuawa karudi akatupwa kutoka juu kwa gorofa mpaka chini. Nilikuja huku Saudi nipate pesa nitafute justice ya mtoto wangu. But si kuja huku Saudi mimi mwenyewe nikuja niuawe. So guys, please make this video go viral again. Tafuteni kamati, tafuteni Jackson, tafuteni Clara. Hii story ifike embassy nirudi nyumbani. Si hivi ndio mimi nilikuja Saudi. Si kuja na mimi mwenyewe kufia Saudi. Sitaki kurudi nyumbani nikiwa kwa casket, please guys. I need you. Sana anasema ofisi imesema imjui na yeye kwa Saudi Arabia alikuwa na shida. So of saizi I've gotten the information na natangu wa the Luck Mom family. There is one lady mwenye alipigia boss. Anajua Kiarabu, ako pale Saudi Arabia, akaongea na bosi vizuri. Akataka kujua Maureen ako wapi. Kwa sababu alienda offline jana, Maureen amejieleza aliweza kunyang'anywa simu. So huyo mwanadada wetu ambaye anafanya kazi pale Saudi alijaribu akapigia huyo simu. Huyo bosi wake akaongea naye vizuri, nataka msikize conversation yenye wali hold. Naam, salamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. هلا هلا حبيبي هلا كويس؟ ايه انا كويس بس انا دوري اختي انا شو اسمه مورين وين شي؟ مورين موجوده هنا احنا الحين الرياض عشان يوديها تمور السيركل ما في موجود بيت؟ لا خلاص احنا الرياض البارح انا يروح الرياض متى اروح الرياض؟ البارح الساعه 12 ليل خذي يا خليها تكلم السليب هاش هاش الو Hello, Maureen. Yes. Uko salama? Niko poa. Mimi wajua nimeona tu kwa grupu namba imetolewa.
Sasa nikasema tu pia mimi wacha tu nipigie hiyo namba ya bosi wako. Nijue tu maana kila mtu hajui kama uko hai ama umekufa. Mimi naitwa Mary. Natoka Mombasa lakini niko Afifu hapa hapa Saudi Arabia. So kama uko salama mimi nashukuru. Sasa kuniambia nimeambia kwa group. Unaendaje? Kwa usalama. Hebu niambie kunaendaje alafu nirudishie hiyo feedback. Nimeambia wanapelekwa nini kwa ofisi hata kijini changa tu kwanza hata nizanganywa mpaka simu. Eh. Ni sawa. Sasa saa ngapi? Saa ni saa 9. Mchana ama usiku? Kwani uko wapi dada yangu hata ujui? Ni saa 9 mchana. Na ni mara nyingi kwa huko hoteli za watu jini saa ngapi? Alafu nakwambia ninyang'anywa simu. Na umekula kweli? Hapana, lakini kitani wataota food. Sijali Mungu yuko atakupigania atakutetea. Sasa sijui kama ukifika Riyadh tutakupata vipi. Wewe uko ni Riyadh? Uko Riyadh. Mhm. Uko na wao? Lakini sasa nikifika kwa ofisi, nasema tunapeleka kesho kwa ofisi. Sawa. Sasa ufanye hivi, ukifika kwa ofisi, hata kama hujui Kiarabu wewe ongea vile utakavyoongea, upate tu simu. Sijui kama utaingia kwa group vipi lakini angalia tu vile vyovyote ile group ipate kujua, sawa? Sasa sida mimi sina Facebook. Ni hata bila sijui kini naendelea Facebook. Nasikia tuna watu. Sina Facebook mimi. Hata usijali watu wanakutafuta. Na hakuna kibaya kitakachokupata, sawa? Mimi sasa hivi wajua sasa hivi tunavyoongea nimerekodi audio. So nitaituma kwa group kwa WhatsApp. Sasa kila mtu atasikia hii voice yangu na yako, sawa? Sawa, utaambia niko poa na kesho ndo napelekwa kwa ofisi. Ingawa nilinyang'anywa simu. Ha, sasa ongea sasa hii voice ya mwisho, ongea sema tu mimi niko salama, mimi fulani fulani. Angalau pia watu wako wapate kujua maana wanakutafuta. Ongea sasa hivi na nyamaza wewe, ongea sasa. Okay, mimi ni Maureen Wairimo. Niko salama. Nimefikishwa, tumefika Riyadh leo na kesho ndo napelekwa kwa ofisi. At least niko salama. So kesho ndo nitafikishwa kwa ofisi. Kwanza nikifika kwa ofisi sasa sijui utaendaje, kama ni sasa nitafikishwa Kenya ama kutaendaje. Lakini kwa sasa hii niko salama. Sawa, salamu zitafika nyumbani. Okay, wakati kwa madada. Sawa, sawa. Omba Mungu, sawa. Sawa, siwezi hata kuomba. Usijali, tunakuombea. Tunajua ile hali unapitia. Okay, take care. Yes, okay. Thank you. Ndio akataka kujua Maureen ako wapi, akapata ako na boss anamrudisha kwa ofisi. So wamefika Riyadh. Riyadh is the capital city of Saudi Arabia. Ofisi leo ni weekend, atapelekwa hapo kesho. Lakini so far wameshatoka pale penye alikuwa anafanya kazi. Hapa nadhani walikuwa safarini. So wakati ulikuwa unapigia madam simu about Maureen, anamchukua hapo kwa video anatumia mtu. So alijaribu kusendia wale wenye walikuwa anampigia. Na Maureen ameweza kujiongelelea, amesema sasa kumzima ni simu tu alipokonywa, lakini ako salama. Nataka msikize vile anajiongelelea mwenyewe ndio mjue ako mzima. So watu wasiwe na wasiwasi, tutangoja mpaka hata akifika kwa ofisi. Tumemwambia aombe hata simu atseme nimefika. So by kesho atakuwa kwa ofisi. So far ameshatoka huko Ushago penye alikuwa anafanya kazi, ameletwa mpaka city, atawekwa kwa ofisi kesho.